game imekuwa end to end, ni game imekuwa tight. Tikati ingeshinda game. Polisi wangeshinda sisi tungeshinda. Lakini fortunately luck imekuwa pande yetu pia kwa sababu imekuwa strange game. At one time tuko comfortable na on time imeisha, lakini wame come up. Tuka equalize, waka equalize. Dakika mwisho ndio hivyo, wenye fighting spirit ndio umetoka na game. Kwa hivyo tulikuwa na more anger na more fighting spirit ndio imetupa ushindi ya game. Na sasa haushi.